Na kio tunazungumza habari ya maisha ni lazima tuweze kuangalia mambo ya sura zinazokuja. Kwa hivyo ile declaration sisi tunasema hapa. Baba, we are not, some things are beyond you. And we are not saying out of anything else. Lakini sisi tunasema Mungu akikupatia uhai na uzima, sisi hatujui story nyingine, you will be on the ballot. This is something ile ambayo tumekubaliana kama viongozi na tumekaa chini, na our declaration is for the purposes of the future generations. This country needs the leadership of the presidency of Raila Amolo Odinga. Na mukiona ndugu zangu wote hawa wanainuka na wanazungumza mambo ya bandari na mambo mengine, our question that we are asking is, if we don't have this conversation now, we will never have this conversation after that concession. This conversation has to be now. Because if we fail to have a stake, na mimi nawauliza watu wa Mombasa, nawaambia watu wa Mombasa, kama tumeweza kuyafanya haya na pesa zetu ni hizi za parking tu, sijui za pesa za SPP, je, tukiwa na msemo ya kwa tuna kitu ambacho kwamba tukifanya, hii Mombasa tutaigeuza kuwa kitu gani? Hatupingi mambo ya upanuaji wa bandari, lakini tunapinga kutoweza kuwekwa katika hesabu, kwa sababu tusipowekwa katika hesabu sasa, baada ya kalamu ishaweza kukauka, wino kishaweza kukauka katika ile karatasi, sahauni watu wa Mombasa. Hakuna anayepinga maendeleo, hakuna anayepinga ya kwa ikiwa mtu atakuja ataleta natija zaidi, ataleta nini, lakini alete baada yote ya kuleta hamumo katika hesabu. Tunazungumza lugha gani hapa? Kuna watu wameshindwa kuchukua bahari, sasa wanatafuta partnership ili wapate kufanya privatization ya airport. Sisi kama viongozi tutaomba usimame na sisi. Sisi hatuwezi kubali hii bandari iende. So kuna watu wanataka kuchukua bandari kuifanya privatize, lakini wanatufanyia kizungumkuti, wanatubadilishia lugha. Wanasema tufanye privatize, tunafanya concession. Na sisi hapa, hii bandari inaleta rasilimali kubwa ndani ya nchi ya Kenya. Kwa nini uprivatize ikiwa tunaleta faida? So mimi nitaomba Prime Minister wetu Raila Odinga, simama na viongozi wa Mombasa, tuhakikishe ili jimbo letu la Mombasa, rasilimali yetu haiendi mali kokote. Sisi rasilimali yetu hapa ni bandari. Ndugu zangu, nawaambia na nyinyi upande wenu sasa, sisi viongozi tumesimama imara kuhakikisha kwamba bandari haitabinafsishwa. Lakini sisi peke yetu haitawezekana mpaka tuungane na nyinyi. Wasije mkafuatwa nyinyi hapa, mkaja mkadanganywa na 200 na 250, mkauliza waende, alafu sema hey, waende, mjue bandari yaenda. Ni muwe imara, tusimame pamoja. Tunakataa kubinafsisha bandari kwa sababu bandari haileti hasara, bandari inaleta faida. Kwa hivyo tukiongea juu ya mambo ya concessioning ya bandari ya Mombasa, county government ya Mombasa mpaka iwe mshikadau pale. County government mpaka iwe mshikadau pale, na ikiwa kimiko board of directors, Mombasa county must have representation in the board of directors ya bandari ya Mombasa. Kwa hivyo tukienda kuongea sasa wakati huu, sisi tumesema, sisi tunaomba, tunasema ni lazima mambo haya yawekwe kwa njia ya uwazi, sio mbano ya mambo ya kichini chini ya kisiri. Mazungumzo yawe mazungumzo ya wazi, na wakati kama kaa pale
serikali kuu hako pale, labda waziri wa mambo ya mawasiliano hako pale, na governor ya Mombasa hako hapa. Na wale wageni ambao wanataka kuja wako hapa. Wakati chini, waongee nijulikane Mombasa itapata kiasi gani katika hiyo kampuni ambayo itaendesha mambo ya bandari. La sivyo haviendi. La sivyo haviendi. Hiyo ndiyo tumesema. Walisema kama wao watarejesha bandari Mombasa. Kumbe ilikuwa ni kuleta Mombasa ili wauze. Na hiyo tumekataa. Sijawatia machoni babangu nae gavana. Jamani nielezeni ni hawa amani. Kipizi mkali gavana tumeamua. Gavana wetu Nassir wewe ndiwe namba. Anachukua, anaweka, wa. Makofi kwa Natasha kutoka Star of the Sea, thank you very much. Kwa sasa napata kwa haraka kabisa na huyu Yusu mbele yangu nitamfuata, hakuna njia ingine najua, tuwa kwa tuwa nitaendelea. Mungu mbele yangu nitamfuata. Vitabu vya revision kwa wanafunzi wa shule za upili na semeni hai. Semeni hai. Karibu sana mgeni wetu kwa sida wa bunge walioko hapa, bunge wa eneo hili la Mvita, Mheshimiwa Manchele na bunge wa eneo la Niseme hivi kama neno langu la mwisho. Tutakapofika 2027 hizi shida tunazozipata tuwe tumekuwa the chief officer for governance. And we have Swale Mwalizuma, the chief officer for trade. He has supported education, specifically the second education, by ensuring that we have the... Madam, ninaomba tafadhali upande katika jukwaa, utaweza kuzungumza kwa upande ule. Karibu sana. Thank you for honoring this day, all people who have come here. And I think I invite performance academic standards will be better. The revision materials that are yet to be launched will help them. Odinga, mimi nina maombi matatu peke yake siku ya leo. Na ombi langu la kwanza. These are the chief officers who are present today. I just want to start by thanking our excellent... I'm Madam Julia. Like
Asante sana, wote ambao wanaendelea kuongoza kwa chief guest katika shughuli.